Kalonzo wa Musyoka asiwendi asiweva na maisha make kuma emunini nginya ese utwika Kalonzo la tumwisi umundi methi tumaili ata dhini wa kilungu kitu idhi watu imana maundu eli atatu yuluwa mutongo iyo wenguma kuma ukambani va ni mitamboni ya Ikomi TV. Mwaka wangilie mwema na kenda miongo 5 mwei wa Disemba matuku 24 twetele isiawa ya Yesu niwe Steven Kalonzo Musyoka waseiwe asei ma Kalonzo alanipita Musyoka mailu na Sara Malia mamuseye vasi kuru kauntini ya Kitui na niwe wa mwana wo wambe ithe wa Kalonzo wa Musyoka aimukuni wa viasala na kumana na ukwati wake ni watonye kunenga Kalonzo Musyoka muthinsio ula umutethetie mpaka umundi muthinsio wa kisomo. Kalonzo ambie masomo make sukuluni wa musingi wa Sikuru na nikwithi wawe aimuwe kilasini akwata Max Maseo alama mutonezia kulika sukuluni wa Kitui High School pala waambie masomo make ma secondary. Itina Kalonzo ni wadhamiwe sukuluni wa Meru High School pala waamini ya masomo make ma secondary. Itina wa 10 High School Kalonzo ni walikile kimanisoni kinene cha University of Nairobi vala wasome ya maunduma mea na akwata diploma dae la kisomo bau Kalonzo ni waumalo kilende sianza vala waendie kuongela masomo make kimanisioni kinene cha University of Mata. Tui mwakani wangilie mwema na kenda miongo 85 Kalonzo Musyoka ena ukoo wa miaka miongo 32 mwanake musomu vyo ni wasiokie musie na amu wa kulika siasani. Kalonzo etise kivila cha MP kilioni umbunge cha Kitui North kila umundi kito mwingi North na chama cha KANU kila hivi ndani dhiucha ina nguma mbingi muno na kwa vati nseo avita. Kuma mwakani wangilie mwema na kenda na miongo 93 nginya mwakani wangilile Kalonzo ni wakwatie mawia meki vadhukanyo serikali ni ya Moi takutwika munini wa speaker mbungeni nene kutwika minister muveani wa maundumandi siansa na minister muveani wa kisomo. Mwakani wangilile na ile Kalonzo ni waumie chamani cha KANU na alika chamani cha NAK kila cha tongwa iwe ni Mwai Kibaki dhini wa usakuwa ni munene wa mwaka wangilile na ile Kalonzo Musyoka ni umo wa tongo yela makwatania na mako na siasa siya ina mo uto muno na mavetanga chama cha KANU utongo ine itina wa Mwai Kibaki kutwika musumbe na kusinda Uhuru Kenyatta ula wongamite na chama cha KANU itina wa Kibaki kosa usumbe mwakani wangilile na ile ni wasakuye Kalonzo Musyoka kutwika minister muveani wa foreign affairs kana maundumandi sianza. Tui mwakani wangilile na 5 Kalonzo Musyoka Raila Odinga pamwe na atongo angi ni maambie chama cha ODM Orange Democratic Movement ngwatanio ino ya Raila na Kalonzo ndia ikala muno mwakani wangilile na muonza ni kwethiwe na motilikano na Kalonzo au mangwatanio nino ya ODM ambia chama chake cha ODM Kenya itina wa Kalonzo kusaubia chama chake cha ODM Kenya ni watatie kuitia kivila cha usumbe na chondhini wa usakuani wa mwaka wangilile na muonza indi avaluka muno oka namba 3 itina wakaumo vyo ula wakosi wa mwakani wangilile na muonza na watumie kwithiwa na serikali ya muungano. Kalonzo Musyoka ni watwikie munini wa musumbe Kibaki kuma mwakani wangilile na 13 nginya mwakani wangilile na miongo 22 Kalonzo Musyoka na Raila Odinga methitwe maikwata na kumanda usumbe wa nthino indi oila mete kivila ki methitwe maisindwa dhini wa usakuani ula ukite wangilile na miongo 27 Kalonzo lumini tautangasa kana kethi wathite kivila cha usumbe round yo atena Raila Odinga isizinge wa ya Steven Kalonzo Musyoka na savali yake ya siasa ila waete waninya Ikomi va mitamboni ya Ikomi TV ni kuachekana ni wende wanenge waino subscribe na tuyona na ndini wange wa ilathi ya tite ni weto dula nona mwendo azanyanya muzumba kupa. I thank God for this wonderful opportunity. I am reminded of the words of a dear friend, the Reverend Jesse Jackson, who some time ago sought the nomination of the Democratic Party of America and is trying to compete in that Democratic nomination with Mr. Michael Dukakis. I think you do remember that history. Va ni mitamboni ya Ikomi TV.